Rais wa wananchi Raila Amolo Odinga na viongozi wote ambao wamekuja hapa kuomboleza na familia, amjambo. Amjambo tena. Mimi kwa majina naitwa Wycliffe Ambesa Oparanya. Mimi ndio deputy party leader wa ODM na pia chairman wa Asmio Executive Council, na pia nimekuwa gavana wa Kakamega kwa miaka 10. Kwa hivyo nimekuja hapa nikiandamana na baba. Baba aliniomba niandamane na yeye nije hapa. Na mimi nikisikia mambo ya Kisii huwa na furaha kabisa. Kwa sababu mimi nilisomea hapa Kisii School. Na wakati huo nilikuwa nasoma hapa Kisii School, Wakisii walikuwa wananichukua vizuri sana. Niko na marafiki wengi Wakisii ambao wengine nilisoma nao na wengine tumejuana kisiasa na kikazi. Kwa hivyo wakati aliniomba na rafiki yake wapati kabisa amepoteza mama yake, na mimi nikasema nitachukua nafasi hiyo paka nije niandamane na yeye. Ni pole sana familia ya Otegi kupoteza mama. Mama ndio mtu wa karibu sana kwa mtu yoyote. Na huyu mama Mungu amempenda, ameishi hiyo miaka yote 106. Mimi tangu nisaliwe sijaenda matanga ya mtu ambaye amefika miaka 106. Huyu ndio wa kwanza. Nimeenda wale 100, 101, 102, lakini 106. Mwenyezi Mungu alikuwa anampenda. Lakini mama ni mama. Hata Oteki angependa mama aongeze miaka ingine hata afike 120. Lakini hii yote ni mpango ya Mwenyezi Mungu. Mama ndio mtu wa karibu nirudie. Kwa sababu mama ndio mtu anaweza kujua huyu ndio mama yangu. Baba yako unaambiwa tu. Au unaona tu unaambiwa hivyo ni una. Lakini mama wewe upaka ujue. Lakini baba unaweza kuambia, unasema haya mama si amesema huyu ndio baba yangu. Si ndio? Kwa hivyo pole sana familia kupoteza mama. Pili, sisi kama wanasiasa, mimi nimekuwa kwa siasa miaka 20. Nimekuwa mbunge kule Butere miaka 10. Nikawa gavana miaka 10. Raila akinifanya waziri miaka 5. Nataka nimshukuru, niwashukuru watu wa Kisii kwanza kwa zile kura ambazo mlipika 2022, kwa wale wabunge wetu, kwa wale wa MCA wetu, kwa kava na wahapa, rafiki yangu Simba Arati, na Senator Onyonga, na wale wote ambao walikuwa upande wa Asimio. Hiyo ni shukrani kubwa. Na nimekuja hapa nimeona viongozi wote wa ODM na wale wako Asimio wamekuwa hapa. Nikuonyesha ya kwamba Kisii muko katika Asimio. Kweli au urongo? Kweli. Kwa hivyo mlifanya vizuri na ninataka msimame hapo hapo na baba. Na nimeona miaka hii yote ambayo Raila amesimama kama kwa kiti kombea kiti cha urais,
kura nyingi amepata hapa. Lakini mkipiga kura sikifika Nairobi, sinafanya nini? Sinaibiwa. Hata mwaka jana, zile kura ambazo mlipiga hapa zote nyingi, niliangalia kabla nije hapa. Alishinda hapa Ruto mbali kabisa. Ndio kwa sababu Ruto anasema hamna shares katika kampuni yake. Anaandika watu wake na anawacha Wakisii. Wakisii nyinyi hamna watoto wale wana hawana kazi. Simnao? Wangapi hapa hawana kazi? Hapa hapa mahali tuko. Ni wengi. Lakini muulize sasa hivi aka hapa Kisii. Kwa nini anaandika watu wake na anawacha nyinyi? Eh? Si ndio? Kwa hivyo sisi tumesimama na baba kwa sababu kwanza karama ya maisha iko juu. Na tukiuliza tunaambiwa tupeane muda. Na shida ilikuwa yao kwa sababu walitoa ile subsidy ambaye Uhuru alikuwa ameweka katika kwa mafuta, kwa mambo ya sukari, kwa unga, kwa school fees, hiyo yote alipoingia katoa. Ndio sisi tunaomba arudishe hiyo tu. Na hii kitu ni ya minute moja na amerudisha. Ya pili, tumesema ile kura aliiba. Sisi tunatafuta ng'ombe yetu ambayo iliibiwa. Arudishe ng'ombe yetu. Na ile ng'ombe tunaona anakamua akitembea. Na ile ni ng'ombe yetu. Ni vibaya tukitafuta ng'ombe yetu. Naona? Ya tatu, yeye amekuwa rifari. Tayari ameanza kutafuta kura ya 2027. Wabunge walipoapishwa katika bunge, mara moja wakakauza ile sheria ya kuchakua commissioners. Akasema ni hawa ndio watachakua. Wale wako upande wake. Tukasema hata ukiwa timu moja ilikuwa inaitwa Sabana hapa, bado iko. Sasa ikicheza na FC, kwa sababu mimi ni mtu wa FC. Sasa FC, mimi sisi watu FC, sio tunachakua rifari, tunachakua liceman wawili. Hata ule wa reserve tunachakua. Na tunasema tuende uwanjani, hao wakuwe rifari. Hiyo ni ukweli. Shabana wataona vizuri. Ndio kwa sababu tunaomba sisi pia tupewe ile nafasi ya kukaa pamoja nao na tukubaliane nani ataenda katika hiyo kamati. Na tumesema wale ambao walipika firingi wakasema baba alipata kura mingi, walisema papa alipata kura milioni 8.1. Na Ruto akapata milioni 5.9. Saidi baba alimshinda na saidi ya kura milioni 2. Na yeye sasa ndiye anaketi kule kama rais. Na yeye anasema yeye ndiye alishinda. Ninamwambia kama umeshinda, fungua hiyo saba tuone. Kwa nini wewe umekataa? Wewe umesema umeenda kwa shule, umehitimu, umepita mtihani. Ukija hapa naambia leta certificate. Usema hiyo certificate unajua iko mahali pengine haiwezi kuletwa. Kama wewe umepita mtihani si utaleta? Na yeye tunasema fungua saba, hataki kufungua. Na anasema sisi ni waenda zibu tunafanya maandamano. Wacha niseme hapa. Sisi tutaendelea kuunga mkono baba. Tutaendelea kuandamana milele na milele, hata tukikufa watoto wetu wataendelea kuandamana mpaka sava ifunguliwe. Si ndio? Wafungue sava, si ndio? Alafu karama ya maisha walete za warudisha subsidy. Wananchi wanapata tabu.
alafu tuunde kamati ambayo itaangalia watu wa IBC. Hayo matatu tu, na sisi tunaendelea. Maisha hii Kenya ni ya kila mtu. Mambo ya kampuni hakuna. Hii Kenya na sisi ni watu wa amani. Nyinyi mkienda Kisii, muandamane kwa amani. Na wale watakuja Nairobi, pia muje huko muandamane kwa amani. Kwa sababu sisi tunatii sheria ambayo inawekwa. Na hiyo maandamano imewekwa katika katiba yetu. Hata hii polisi wako hapa wanatusikia. Tuanasikia hata hao, ile unga mimi nanunua ndio hao wananunua na ndio nyinyi mnanunua. Ile school fees, ile wanalipa na pia wewe ni unalipa hiyo school fees. Watoto wako kienda Kisii pia hao. Sindio? Kwa hivyo nyinyi polisi muangalie wananchi wakaandamana kwa amani, msiwawekee tear gas. Sindio? Bas, kwa sababu ya muda, nataka sasa nikaribishe kinara yangu na yeye aweze kuleta rambirambi zake. Raila Amolo Odinga, baba wa taifa, karibu. Inawezekana. Leo ni leo. Pia inawezekana.